pia hapo na kambi ingine. Pia tutakuwa na kambi ya tatu, tutaamua leo saa nane upande ya Kasarani. Dio tuweze kuweka watu wetu kwa ile jia sawasawa. Ningetaka kuomba, tumeambiwa na wale watu wa kutabiri hali ya hewa. Leo kutakuwa na mvua kali zaidi. Na kesho kutakuwa na mvua kali zaidi. Na ningetaka kuomba wa Kenya wale wote wako karibu na maji, wako karibu na mto, tafadhali tunaomba nyinyi muweze kuondoka bila kushurutishwa na mtu yeyote, mkuje pahali mtapata usaidizi. Pia nichukue nafasi hii niulize wa Kenya, tafadhali watu wangu wa Kenya, watu wetu tunawapenda, tunauliza nyinyi kwa heshima, pia nyinyi mujichunge, musikuje kupigana na nature. Tumeona visa mingi sana, watu wameingia juu ya lori, wanakuta mto unatembea kazi na tayari umefuruta na umebeba magari zingine, na wanaendelea kuingia hapo, wanafanya majadiliano, alafu wanaenda pale, wanazama, wanapoteza maisha yao. Tukiongea leo tumepoteza maisha zaidi ya watu 70. Wale wamejeruhiwa ni zaidi ya 22, na watu 8 wamepotea, tungali tunatafuta hawa. I want once more to appeal the people of Kenya. We admit and we accept you are very adventurous, and that is the way it should be. But in this situation, it is my appeal that Kenyans should not dare nature, because they will be the losers. We have seen incidents where Kenyans can see there is obvious danger, and by being adventurous and irresponsible to a great extent, they proceed to compete and dare nature, and we have lost lives. I want to ask the people of Kenya to take responsibility of their own lives and their own safety, and to accept, even if they have no regard for their own lives, they must know they have families who depend on them, and we need them alive, we need them working so that they can take care of their families. Tumekubaliana watu wetu? Hakuna haja kushindana na dunia. Wewe unaona mtu anasonga kazi, unaenda kuingia ndani. Unajifanya ati wewe unajua umaarufu sana ya kuogelea, na unaona vile mtu unatembea. Tafadhali naomba wa Kenya, naomba tu kwa heshima, hata kama mnauliza serikali isaidie, tutafanya pahali tunaweza. As we speak, we have instructed KURA, Kenya Urban Roads Authority, to reconstruct 26 bridges within the city of Nairobi, and that work has started. Ndio watoto wetu waweze kuenda kwa shule. Tumetoa pesa kwa watu ya NYS kusaidia, tumetoa kwa watu ya interior kusaidia, tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya asal, tutaendelea kusaidiana na watu ya public health, ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria, na tutaendelea kusaidiana. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba serikali iko macho, iko imara, tunashikiliana na washikadao, na we are doing everything possible to make sure that we don't lose more lives, we don't have more property destroyed. Na ningeuliza wale wako hapa, tafadhali musijaribu kurudi pale kwa mto, hapo iko hatari, na hata sisi kama serikali hatutakubalia watu kurudi pale mtoni, kwa sababu itakuwa ni kuhatarisha maisha ya wananchi. Mimi nimeambiwa iko shida ya watoto ambaye walipoteza vitabu yao na wanatakiwa warudi shule, si ndio? Si iko shida hiyo? Pia kuna wale volunteers ambaye walifanya kazi hapa, lazima tu appreciate hao pia, si ndio? So kwa wale volunteers wote ambao wamefanya kazi, nitawachia mama pasari, kwa sababu yeye ni mama na atatunza hao vizuri. Nitamwashia yeye shilingi 1200 ya wale volunteers, ndio waweze kufanya kazi na waendelee kusaidia watu wetu. Sio ni sawa sawa? Pia kuna yule wa ngui huyu mrembo, si amefanya kazi nzuri? Huyu kwa sababu ya vitabu na nini, pamoja na mama Pasaris, nitamushikanisha na mama Pasaris, nitawasha 1300 ya kuangalia hiyo maneno kidogo kidogo ya vitabu, ya sufuria, ya chakula, ndio tuweze kuendelea. Si hapo iko sawa sawa? Si hapo iko sawa sawa ngui? And well done. Well done. Huyu ni kiongozi wa kesho, si ndio? Mtapanga yeye huko mbele.